Labda naibu wa rais Daktari William Ruto siye kiongozi mwafaka kwa nchi yetu, kumradhi wanaoamini uongozi wake. Lakini tetezi kuwa Ruto anafaa kujiuzulu kwa kuwa hafuati maamuzi ya serikali ilhali yeye ni sehemu ya mchakato wa ufanyaji maamuzi, hazina mashiko. Baadhi ya wanaoshikilia tetezi hizi wanaamini kuwa matamshi ya Ruto ni ithibati ya mtafaruku serikalini. Lakini wanadida kumlaumu rais ambaye kwa matendo yake kama vile kutomtilia maanani naibu wake, kutizama maafisa wadogo tu wanapomdharau naibu wake wakati mwingine machoni mwake, kwa sababu ya matendo hayo ndiye aliyezusha mtafaruku ambao kila mmoja anajua uko serikalini, badala ya kuonyesha chanzo halisi cha mtafaruku huo. Wenye tetezi hizi wanalalama kuwa eti rais hawezi kumfuta naibu wake kazi kama hapo awali, kuonyesha kwamba wana hisia ambazo si nzuri sana kwa naibu rais. Lakini mbona wasifikirie vivyo hivyo kumhusu rais? Kati ya wanaolalamika na kumtaka Ruto kujiuzulu ni gazeti la Nation, ambalo hivi majuzi lilidai kuwa katika mataifa yaliyoongoka viongozi wasipopatana hujiuzulu. Wanahabari wa Nation, hamuoni kuwa matamshi yenu yanaashiria kuwa mnaiona Kenya kama nchi ambayo haijaongoka? Viongozi nchini mwetu hawajiuzulu wakosapo kupatana. Basi mnamtaka vipi naibu wa rais kujiuzulu ilhali yeye kulingana na tetezi zenu si kiongozi wa nchi iliyoongoka?